Waziri wa elimu pamoja na afisa mkuu katika wizara hiyo katika serikali ya kaunti ya Bungoma watalazimika kufika mbele ya bunge la kaunti ya Bungoma kuweka wazi mpango wa kufadhili elimu ya wanafunzi 7,000 uliozinduliwa na gavana Wycliffe Wangamati. Na mwakilishi wodi wa Khalaba majimbo Okumu aliwasilisha hoja katika bunge hilo kutaka kufahamu ni wapi fedha za kufadhili wanafunzi hii au zitakapotoka, akisema walizopitisha kwenye bajeti hazitoshelezi idadi hiyo ya wanafunzi. Ameongeza kuwa baadhi ya wazazi wamekuwa wakitaka kupata mwelekeo kutoka kwao, kwani watoto wao wamekuwa wakitumwa nyumbani punde tu baada ya kufika shuleni, akisema fedha hizo hazijawasilishwa shuleni. Zile pesa ambazo huwa tunapitisha hapa huwa zinatakana zishike ECD, vocational training centers, bursaries na scholarship. Lakini jinsi mambo yanavyoenda ni kana kwamba gavana amejichukulia hizo fedha kuonekana kwamba ni fedha ni zake. Kwa sababu sisi hatuna ile kitu inaitwa governor scholarship. Tuko na ile inaitwa Bungoma County Education Support Scheme ambayo tulipitisha sheria zake hapa. Na katika makadirio ya fedha, katika ile bajeti ya ziada, tulikuwa tumetenga milioni 60. Sasa tulikuwa tunajiuliza kama viongozi ya kwamba, kama tulitenga milioni 60, na gavana anasema anaenda kulipia watoto wapya wa kidato cha kwanza, watoto 7,000. Ndiyo sasa tukasema kama bunge tuulize executive, ije tueleze watatoa wapi hizi pesa kuwalipia watu wanafunzi 7,000 wapya na 3,600 wale ambao wanaendelea ambao wamekuwa wakilipiwa kutoka huko nyuma.